Fatuma secondary? Can we have one of you to read, one of the students to read what is written there? Academic secondary school. This CBC classroom was officially commissioned by Professor Fatuma Chege, PhD, CCS, CBC. Principal Secretary, State Department for Curriculum Reforms on 17th March 2022. Ebu mpigieni makofi. Mwasikia? Iyo classroom inaitwa ya CBC. Mnajua CBC ni nini? Si ukumbuke ni mambo mapana kwa sababu tunaongea habari ya msimu wa elimu ambao ni mpya ambao ulianza tano na wanaelekea darasa la sita katika mhula ambao unakuja na imeendelea vizuri sana na sana sana tunasema ni muhimu kuongea na wale watoto ambao wanasoma hiyo huo msimu wa CBC na kuwauliza how do you experience this CBC. Wale ambao tumezunguka tunaona wanafurahia na wanaweza kuonyesha ujuzi wao wa masomo kwa vitendo ambayo ni tofauti na vile wengi wetu tulisoma na labda wengine wengi wamefanya. Tunaona huu ni msimu ambao utasaidia watoto kuweza kupanua ujuzi wao na tena ni mfumo ambao umetengenezwa kwa njia ambayo inamkubalisha mwanafunzi yeyote kufuata ile barabara ya masomo ambayo anaiweza, anaielewa na ambayo anaitamani yeye mwenyewe. Kwa hivyo tukiangalia upande wa curriculum, tunaona KICD imeendelea vizuri sana na wamefika sasa hata kutengeneza